Fungua wewe. Fungua wewe sino kampa nifungua. Fungua na kufa. Mlokuja saivi angalia. Acha usenge huo. Mlokuja saivi angalia ndio zenu aliposimama. Wasukume hivi. Hapo hamsogeni hapo. Isa. Nakupa, mimi nakupa ndo maji yango kunjo. Kosta twende. Sana kimbia wewe. Twende fungua. Emfungua. Machila huyo hapo mzo. Ah twende. Ah twende. Twende. Twende.